Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala Hayya ala salaam. Hayya ala Hayya ala al-falah. Allahu Akbar, Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alameen Ar-Rahmanir Rahim Maliki
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت وسیم عوض علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک شعر ہے کہ کس طرح تیرا کروں. Hutuba hii ya leo ni ya tarehe 5 ya mwezi wa 7 2013. Halifa mtukufu wa Yadhullah Taala bin Asrazi anasema kwamba kuna shairi la Silama la Salatu wa Salam. Tafsiri yake ni kwamba namna gani mimi naweza kukushukuru e Mola wangu, kwa jinsi gani mimi naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya baraka zake. Alifa mtukufu ya Dhaula Taala anasema kwamba hatuwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neema zake. Kila safari ninayofanya, ile kila safari yangu inajaa kwa fadhili na baraka za Mwenyezi Mungu. Hivi karibuni nilienda kushiriki katika mkutano wa mwaka wa Germany. Allah Taala ke fazl o ehsan ke aise nazare dekhe ki is baat par yakeen. Kule pia pamoja na mkutano wa mwaka tuliona msaada na baraka na neema za Mwenyezi Mungu, kiasi hiki kwamba kwa kuona baraka hizi imani inaimarika zaidi kwamba ahadi alizofanya na Sinama la Salatu Wassalam, Mwenyezi Mungu anaendelea kuitimiza ahadi zake. Amir Saheb wa Germany aliniambia kwamba yoyote ninayoona ni zaidi kuliko fikra yangu na fikra ya wenzangu. Wenyeji wa Germany na kutoka katika press ya Germany, wao walionyesha shauku ambayo ilikuwa haionekani zamani. Sherehe za kufungua misikiti ilifanywa na sherehe ya kuweka jiwe la msingi na msikiti zilifanywa. Watu walionyesha shauku zaidi, na wasimamizi walionyesha shauku zaidi, wasomi walionyesha shauku zaidi kuliko zamani. Hata mapadri wa kanisa pia walionyesha shauku zaidi kuliko zamani. Mkutano wa mwaka ulifanywa. Katika mkutano ule pia tuliona neema na baraka za Mwenyezi Mungu zilipatikana zaidi kuliko zamani. Ili muradi fikira ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuhisabu neema za Mwenyezi Mungu. Yoyote iliyotokea kule, ingawa jumuiya ya Germany ilikuwa ikitegemea matokeo mazuri kwa sababu mipango ilifanywa vizuri na watu watafarijika, lakini zaidi ya mategemeo yao, Mwenyezi Mungu atawafadhili. Walikuwa hawana fikira ya aina hii. Huzuru anasema kama ni desturi yangu kwamba nitaeleza baraka na fadhili za Mwenyezi Mungu zilizopatikana katika safari yangu hii, na vile vile nawashukuru wahudumiaji wote waliotoa huduma zao katika mkutano wa mwaka. Pamoja na hii nitaeleza mambo mbalimbali kuhusiana na usimamizi pia. Huzuru anasema safari yangu hii ilikuwa fupi sana, ilikuwa ya siku 10 tu. Katika siku hizi 10 jumuiya
ya Germany iliweka jiwe la msingi la misikiti miwili, na misikiti miwili ilifunguliwa, na kwa fadhili za Mwenyezi Mungu sherehe hii na hafla hii ya ufunguzi wa misikiti ilifanikiwa vizuri na ilifanywa vizuri. Na kwa sababu ya hii, ujumbe wa Islam ulifikishwa, na watu walikuwa na mashaka kuhusu misikiti, mashaka yale yaliondolewa kwa sababu ya sherehe hii ya ufunguzi wa misikiti. Kuna misikiti moja uitwao Subhan Northfield, jiwe la msingi liliwekwa. Kuna misikiti Baitul Ata Forsheim, ule msikiti ulifunguliwa. Msikiti huu ulikuwa nyumba iliyojengwa, lakini baadaye, baada ya kununua, ilibadilishwa katika sura ya misikiti. Kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, wanajumuia walifanya wakare ya mal masaa 7000 kwa ajili ya kubadilisha nyumba hii kuwa katika msikiti. Kisha kuna Baitur Rahim, msikiti wa Baitur Rahim. Ule msikiti pia jiwe la msingi liliwekwa. In tamam functions mein wahan mukhtalif hapana ufunguzi wake ulifanywa na Baitul Tauhid wa folder, jiwe la msingi liliwekwa. Masjid Baitul Ata katika sherehe hizi zote, mamer, wageni, wanasiasa, viongozi wa dini mbalimbali walikuja. Msikiti Baitul Ata, Secretary of State wa mkoa wa Hessen, Dr. Dolphin, alisema katika hutuba yake, kwanza alipongeza katika hutuba yake, kisha anasema kwamba nilishiriki katika ufunguzi wa Jamia Ahmadiyya katika mwezi wa Disemba. Na wakati wa ufunguzi wa msikiti wa Nur uliofanywa mwaka 1959, mimi nilishiriki wakati huo pia. Kisha alieleza hulka za wanajumuia na mafundisho ya jumuia. Kisha anasema kwamba mimi naheshimu sana jumuia yenu, na nawashukuruni kwamba mnafanya kazi kushirikiana nasi, na nawashukuruni kwamba umefanya mipango ya aina hii, kwamba kwa sababu ya mipango hii picha halisi na nzuri ya Islami imeonekana. Kwa mfano ni charity work na kusafisha njia na kuwasaidia watoto, na vile vile ni kufanya wakare amal. Kuna mawazo ya aina hii ya watu, maoni ya aina hii ya watu. Nimechagua matukio kadhaa katika ufunguzi wa msikiti huu. Takriban 270 wageni wenyeji wa Germany walishiriki, na mamea wa nne, na Secretary of State, Deputy Chairman wa chama fulani pia alishiriki, na National Parliament member wake pia, na mapadri wa kanisa mbalimbali walishiriki, Police Commissioner, na vile vile wakilishi wa City Council pia walishiriki katika ufunguzi huu wa msikiti. Vile vile watu mbalimbali katika idara mbalimbali walishiriki. Msikiti wa Baitul Hamid, First Council of City, alisema katika hutuba yake wakati wa ufunguzi wa msikiti huu, anasema jumuiya ni sehemu ya historia ya Folda, mji wa Folda. Mimi najua kazi zenu mnazozifanya kwa ajili ya kuimarisha jamii, ku
kujengwa kwenu misikiti hapa inaonyesha kwamba mnataka kushiriki katika kazi ya mji. Kisha akasema kwamba kuna kauli katika lugha yetu kwamba badala ya kauli mumtambue mtu kwa vitendo vyake. Upande wenu si kauli tu, bali mnafanya vitendo vizuri pia, na vitendo ambavyo vinajulikana waziwazi. Na hii ni dhahiri kwamba jumuiya inakubali sheria ya nchi hii, si kukubali tu bali inafuata sheria ya nchi. Kwa hivyo tunatakiwa tupatane na tuelewane vizuri. Mzee mmoja ambaye umri wake ni miaka 81, yeye alisema katika hutuba yake, na yeye alisikia hutuba yangu, na baada ya hii katika hutuba yake alisema kwamba yoyote aliyosema halifa yenu, labda mimi sitaweza kuona katika maisha yangu, yani ushindi wa Islam, lakini mtaona kwamba kwa kuwapitia hawa. Ujumbe huu dunia itakubali na Islam itaenea duniani. Kesho yake huyu mzee alikuja tena na akasema kwamba nimekubali kwa moyo wangu ukweli wa dini yenu, nifundisheni swala ili niweze kufanya maombi. Kisha mwisho wa sherehe ile, mwenyekiti wa council wa wilaya alimjia mwenyekiti wa jumuiya ya kule na akasema kwamba sisi tunataka imamu wenu atutembelee katika makao makuu yetu. Tumesikia hutuba yake. Wanasiasa wengi wamesema kwamba hutuba hii ni nzuri sana, yenye nuru sana, na wamesema kwamba kwa sababu ya hutuba ya imamu yenu sisi tumepata nuru na mwongozo na mwelekeo. Mwenyekiti wa jumuiya kule anasema kwamba baada ya sherehe ile watu wanaendelea kuja kuangalia misikiti. Hazuru anasema sema yote, misikiti inapojengwa, njia za mahubiri inafunguliwa na jumuiya inatambuliwa. Mwenyekiti anasema katika taarifa yake kwamba watu zaidi ya 500 wameshatembelea misikiti, na wengi wameonyesha shauku yao ya kujua kuhusu mafundisho ya Islam. Hata wengine kwa kuona watu ilionekana kwamba si wageni waliokuja kutoka nje, bali ni wanajumuiya. Mwanamke mmoja kwa kutoa rai yake anasema, kwa kuona imamu yenu na kwa kusikia hutuba yake mimi nimefurahi sana na nimefarijika sana kuhusu dini ya Kikristo. Imamu yenu ana moyo safi na nara hii ya lafer all hatred for none, yani mapenzi kwa wote si chuki kwa yeyote, tumesikia mara chungu mzima kutoka kwa jumuiya Ahmadiyya. Kisha anasema kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatunganisha kuhusu dini, tunatakiwa tufikirie kwa makini ili ijulikane kwamba hakuna tofauti baina yetu. Mtu mmoja alitoa rai yake na maoni yake kwa kusema hivi: ujumbe aliotoa halifa mapema ulikuwa huu kwamba Islam ni dini ya kuelewana na kupatana. Huzuri anasema kwa sababu huyu jamaa aliwahi kushiriki katika sherehe fulani mapema, ndio maana anasema kwamba aliwahi kusikia ujumbe. Kisha anasema kwamba nimefarijika kusikia kwamba neno la mapenzi imetumika mara kwa mara. Mimi mwenyewe ni Protestant Mkristo, na kwa ajili yetu neno la mapenzi ni muhimu sana, lakini sikumbuki kwamba neno hili nilisikia kanisani kiasi hiki. Kwa hiyo mimi nimeathirika sana kwa sababu ya hii. Nilikuwa sijui kuhusu jumuiya, lakini mapenzi niliyopata hapa siwezi kupata sehemu nyingine. Kisha anasema kwamba kila mmoja anajua, haina haja ya kuficha kwamba kuhusu Islam watu wana mashaka sana, na picha mbaya inaonyeshwa katika media. Wengi hawajui kuhusu Waislamu,
ni maoni yangu kwamba ikiwa watu wanawasiliana na Waislamu wanajua ukweli ukoje, vile vile waandishi wa TV na magazeti walichukua interview yangu. Katika interview hizi nilieleza mafundisho sahihi ya Islam na dharura ya kuja kwa Imam Sayyidina al-Salatu wasalam. Na hivi takriban kwa jumla magazeti 30 na radio station 3 na radio na TV channel 5 wa TV ilitoa habari yetu. Mara ya kwanza katika historia ya Germany katika radio ya taifa habari ilitolewa kuhusu jumuiya, kuhusu ufunguzi wa msikiti wa Fulda tarehe 27 wa Juni. Habari ilitolewa takriban dakika 3 na nilionyeshwa wakati nilipoweka jiwe la msingi na jumuiya ilitambuliwa. Kwa kupitia print media yani magazeti kwa jumla milioni 12 walipata ujumbe, na kwa kupitia National TV pamoja na picha yangu ujumbe wa jumuiya ilifika nchini kote. National TV set ambayo inaonekana katika Germany, Austria na Switzerland. Katika channel hii pia habari iliyotolewa kuhusu mkutano wa mwaka, kwa hiyo kwa kupitia TV katika nchi tatu ujumbe wa jumuiya ulifika. Jumuiya ya Germany ilikuwa haitegemei kwamba itatokea hivi. Gazeti Main Spit iliandika Halifatul Masih alisema katika hutuba yake mahali ambapo vitu vilinunuliwa kwa kutoa fedha, sasa msikiti umejengwa kule, kwa sababu kule pia vitu vya kiroho vinapatikana. Kwa hii ni habari iliyotolewa na gazeti. Kisha alieleza kuhusu michango. Huzur anasema kule Germany jumuiya Ahmadiyya imepata ruhusa ya kufungua shule au kwa ajili ya kanisa inaweza kuchukua tax. Nilimwambia kwamba jumuiya inatoa michango, na jumuiya hii pia ilijengwa kwa sababu ya michango ya jumuiya. Kwa hiyo sisi hatuhitaji tax au msaada wowote kutoka kwa serikali, wala hatuna haja ya kuwalazimisha watu kwamba watoe tax. Wanajumuiya wetu wanajitolea wenyewe kwa shauku na kwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu, wanatoa michango yao kwa ajili ya jumuiya. Mgeni mmoja aliandika kwamba uhusiano huu wa uhalifa na jumuiya ni aina yake. Anaandika kwamba wanajumuiya wanapenda halifa wao kiasi ambacho mfano wake haupatikani duniani. Kwa nilipomuona halifa kwa karibu, mimi siwezi kueleza hali iliyokuwa wakati huo. Wengi walieleza kuhusu uhusiano wa jumuiya na halifa, na halifa ambaye anaye uhusiano na wanajumuiya. Huzuru anasema kuna maoni ambayo yanapatana, yanafanana, kwa hiyo mimi naacha maoni haya. Kisha kuna Huzuru anasema mimi nilipomwambia kwamba mafundisho ya Islam na jumuiya ni hii kwamba lazima tuheshimu dini zote, na hii ndiyo ni taalimu yetu.
na misikiti huu utatimiza lengo hili. Habari hii ilitolewa vizuri katika magazeti na katika internet pia. Picha ya misikiti pia iliwekwa chungu mzima. Sawa na taarifa ya mkutano wa Germany iliyopatikana mwaka huu kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, wanajumuia wapya walikuja kushiriki kutoka France, Belgium, kutoka Malta, Estonia, Iceland, Lithuania, Hungary, Latvia, Russia, Tajikistan, Kyrgyzstan, Kosovo, Albania, Bulgaria, Macedonia. Kutoka nchi hizi pia makundi ya watu yalikuja. Miongoni mwa hawa walikuwa washikwa wanajumuia na wanajumuia na watu ambao ni chini ya tablighi pia walikuwepo katika makundi haya. Kutoka Bulgaria watu 80 walikuja. Kutoka Macedonia watu 53 walikuja. Miongoni mwa hawa 15 walikuwa Kristo, 10 walikuwa si wanajumuia, na 22 walikuwa wanajumuia, na wao hawa walikuja kutoka kwa umbali wa maili maelfu. Na kila moja alikuwa na maoni haya kwamba tumeathirika sana kwa kuona mkutano wa mwaka. Na wanajumuia walisema kwamba mabadiliko yamepatikana ndani yetu, na washiku wanajumuia waliona kwamba hali hii na dhara hii hatukuona katika maisha yetu, ilionekana katika mkutano wa mwaka. Huzur anasema kwamba mkutano wa mwaka wa Germany kwa ajili ya nchi za Ulaya imekuwa kama ni makao makuu kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Kutoka katika nchi mbalimbali watu wanakuja kwa urahisi, na hivi uwanja wa mahubiri pia inaendelea kupanuka zaidi. Kama ni kawaida kwamba watu wanatoa rai yao kuhusu wanaotoa huduma zao, watoto, kuhusu huduma za wazee, kazi inayofanywa chini ya nidhamu moja. Kila moja alitoa rai yake na maoni yake kuhusu huduma hizi. Hata wengine walisema kwamba hii ni muujiza kwa ajili yetu tuliona hapa. Mwanamke mmoja kutoka Macedonia aitwaye Alija Taraja, ambaye ni Mkristo, yeye alikuja, na yeye ni profesa wa Kiingereza kule katika nchi yake. Yeye alisema katika maoni yake, nimeshiriki mara ya kwanza katika mkutano wa mwaka, kila kitu kilienda sawa na nidhamu, kutoka watoto mpaka wazee wote walikuwa wakisaidiana. Kwa kuona hii nilihisi kwamba jumuiya yenu iko katika daraja kubwa sana. Kwa kusikia hutuba za imamu yenu nimejua Islam ni nini, na Islam maana yake ni kwamba mapenzi na usalama kwa watu wote. Sisi tumebadilika sana kwa sababu ya mkutano wa mwaka, na tumehisi mabadiliko makubwa ndani yetu. Huzur anasema athari ya mkutano haipatikani juu ya wanajumuia tu, bali wasiokuwa Waislamu pia athari yake inapatikana juu yake. Kutoka Macedonia kuna Dr. Ohan, yeye alikuja pamoja na kundi la watu. Anasema mimi ni doctor, niliwahudumia wajeruhiwa wa wita, na nimewahudumia watu wa Macedonia. Nimeona katika mkutano huu kwamba kulikuwa hakuna tofauti baina ya watu. Hapa nimeshuhudia na nilisikia hutuba ya Halifa Tul Masira, nikawa na yakini kwamba nimeshapata mahala pangu. Kwa hiyo lazima mimi nipite katika mabadiliko haya. Kwa hiyo akaamua kufanya bayat. Kwa hiyo siku ya mwisho ya mkutano wa mwaka alifanya bayat. Anasema nilienda kuhiji pia, kule niliona Waislamu ni nini, kule niliona dhidi ya Islam siasa inafanywa. Yani katika kauli yao na amali yao ilikuwa tofauti sana, na siasa ilikuwa zaidi, na moyo wangu ulikuwa hauwezi kupata utulivu pamoja nao. Lakini jumuiya inayotoa
form, nafasi ni nzuri na haifukuzi katika Islam, bali inaimarisha Islam ya watu. Nimesha kubali jumuiya Ahmadiyya, na hii ndiyo ni njia iliyonyoka kwa ajili yangu. Anasema mimi nashangaa kwamba watu walikuwa wengi sana, lakini kulikuwa hakuna mtu wa polisi hata mmoja. Maana yake ni kwamba serikali pia inajua kwamba watu hawatapigana hapa. Kisha anasema Halifa Tulmasih alioeleza mambo mbalimbali sikuweza kusikia kwa shekhe yoyote, na hii ilikuwa wazi kwa ajili yangu kiasi hiki kwamba mimi nipo pamoja nanyi sasa. Nilipojua kwamba kuna halifa, nikajua kwamba sasa nimeshapata njia, kwa sababu tunataka halifa na tunataka mwelekeo na mwongozo. Kisha kuna kijana mmoja kutoka Macedonia, Bayram, yeye akasema yeye ni mwanajumuiya mpya. Alikuwa Muislamu kabla ya kujiunga na jumuiya, bali alikuwa katika familia ya Waislamu ambayo mashehe wanapatikana. Anasema babu yangu ni shehe wa Kiislamu, na kwa hiyo nilipingwa sana, na kwa sababu ya upinzani huu sikuweza kutoka nje katika nyumbani kwangu, lakini aliimarika. Baadaye mkewe pia alijiunga na jumuiya. Alikuja kushiriki mkutano wa mwaka wa Germany. Yeye aliomba ruhusa ya kusoma shairi moja. Watu wa Macedonia waliandika shairi ile. Nilimruhusu ndio usome. Alisoma yeye pamoja na watoto wengine. Walisoma shairi katika sauti ambayo ilileta athari sana. Inshallah watu MT itaonyesha ile shairi. Sauti ilikuwa nzuri na watoto pia walishiriki katika kusoma ile shairi. Na katika shairi ile ilikuwa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile ilikuwa kuhusu ujaji wa sinama la salatu wasalam. Ye anasema kwamba tuliomba ruhusa ya kusoma shairi hili wakati wa mkutano wa mwaka, lakini hatukupata nafasi. Kwa hiyo alisoma shairi ile kule. Hazura anasema nataka kuambia wasimamizi wa Germany, ikiwa watu waina hii wanataka kusoma shairi, hao watu waruhusiwe ili wasome shairi badala ya kusoma shairi katika lugha ya Kiurdu, kwa sababu watu kutoka mataifa mbalimbali wanakuja. Kwa hiyo wanatakiwa wapewe ruhusa. Katika lajina pia watu wanasoma shairi katika lugha ya Kijerman wanalalamika kwamba hawakupewa nafasi, kwa watu wanaosoma shairi katika Urdu walipewa nafasi. Kwa hiyo wasimamizi wanatakiwa wazingatie jambo hili. Kuna mtu wa Belgium, mwenyeji wa Belgium, alishiriki mkutano huu. Yeye anasema udugu wa jumuiya na huduma ya jumuiya, kwa kuona hii nimeathirika sana. Miaka miwili mimi nafanya utafiti kuhusu jumuiya. Nilikuwa Muislamu, lakini hakuna aliyekuwa najua kama nafanya utafiti. Siku moja katika ndoto nilisikia sauti ya adhan. Nilifikiri kama naitwa kwenye swala, yani naitwa kwenye Islam. Leo niliposikia hutuba ya halifa aliyotoa kwa kuwahutubia wenyeji wa Germany, hutuba hii ilileta mabadiliko ndani yangu. Kwa hiyo nimeamua kwamba kwa kufanya bayat nijiunge na jumuiya. Kwa hiyo alifanya bayat. Kisha anasema Ayaz Ode Sahib anasema kwamba siku ya kwanza ya mkutano wa mwaka, mtu wa kutoka Ghana ambaye ni chini ya mahubiri, mwenyekiti moja wa jumuiya alimleta.
ilionekana kwamba moyo wa huyu kijana ni safi, takriban yeye ni mwanajumuiya, lakini akasema mimi siwezi kufanya baiga kwa sababu nina shida mbalimbali. Usiku ile huyo kijana alipoenda kulala, alipokuja kwa ajili ya kulala alisema kwa shauku sana, kwa jazba sana, kwamba nimeshasikia hotuba ya Halifa mtukufu aliyotoa, sasa hakuna nafasi kwamba nisifanyie bayat. Kwa hiyo akafanya bayat na akajiunga na jumuiya. Mkristo mmoja aliyeshiriki mkutano anatoa maoni yake kwa kusema, kwa kusikia hotuba ya Halifa nimefarijika sana, kwa sababu kwa ufupi na wazi wazi alieleza nadharia ya Islam ni nini na mafundisho ya Islam yanatufundisha nini. Mimi nilitaka kusikia hivi kutoka kwa Wakristo, lakini haikutokea hivi kwa sababu ni wachache ambao wanaweza kueleza hivi wazi wazi. Mwanamke mmoja akasema kwamba baada ya kuja hapa nimejifunza mambo mengi mapya, ni mambo mengi ambayo nilikuwa nikijua kwamba najua, lakini baada ya kuja hapa nimeona kwamba nilikuwa sijui, sasa nimejifunza. Nimesikia hutuba ya Halifa, nimeathirika sana. Halifa amezungumza kuhusu mada ngumu sana, alieleza mada ambayo watu theologian wakieleza mada hii, kwa ajili ya kueleza mada hii wanaandika vitabu chungu mzima, lakini Halifa alisema maneno haya, mambo haya yote kwa urahisi sana, na hutuba ilikuwa ya aina hii kwamba wote walielewa vizuri, na jinsi aliyoeleza mafundisho ya Islam kila mtu aliweza kuelewa, na ilikuwa hakuna mushkil katika hutuba yake. Na alisema kwamba jumuiya hii ni tofauti na jumuiya zingine. Kisha mwanajumuiya mmoja anasema kwamba kijana mmoja wa mwenyeji wa Germany alinijia pamoja na wenzake wa wanajumuiya, akasema mimi ni Mkristo. Nilipoanza kuzungumza naye akaanza kuzungumza kama ni Muislamu. Alipokuwa akitaja jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akitaja kwa heshima na kwa kusema sallallahu alaihi wasallam, na akasema kwamba sasa ni wakati wa swala, nimekuja kutawadha kwa sababu nataka kusali swala nyuma ya Halifa mtukufu. Nikamwambia inaonekana mwanzoni ulisema wewe ni Mkristo, lakini sawa na mazungumzo inaonekana wewe ni Muislamu. Akasema miezi sita iliyopita nilijua kuhusu jumuiya, kitabu kiitwacho Life of Muhammad nilisoma, na baada ya kusoma kile kitabu nilizungumza na padri lakini hakuweza kunijibu. Moyo wangu ulibadilika, nilishaacha dini ya Kikristo na nilikuwa na nimeelekea kwenye Islam. Baada ya kusoma kile kitabu nimejua kuhusu maisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niombeeni Mwenyezi Mungu aondoe vizuizi vingine vyote. Kutoka Lithuania mwalimu mmoja Konhais alikuja, yeye alisema nimeathirika sana na mimi nimefurahi sana kwamba mara ya kwanza nimejua kuhusu jumuiya hivi. Kabla ya mkutano nilikuwa na mawazo mengine, lakini sasa mawazo yangu yamebadilika na nimejua kwamba mambo mengi ni sawa katika dini mbalimbali, yani kwa mfano kuhusu Mwenyezi Mungu ni tofauti, hakuna tofauti baina ya dini zote. Kisha anasema kwamba kulikuwa mushkil moyoni mwangu kwamba kwa sababu badala ya kupiga makofi kwa nini watu wanapiga nara, lakini nilipata jibu kutoka kwa imamu wa jumuiya, na jibu ile ilinituliza. Wakati Halifa aliposema kwamba ni vizuri wakati wa furaha mtu apige makofi, lakini wakati mtu anapopiga nara anaonyesha furaha yake, pamoja na hii anamsifu Mwenyezi Mungu pia. Kwa hiyo kupiga nara ni bora zaidi kuliko kupiga makofi. Mark Montebello
ni padri mkristo katika Malta, katika chuo fulani anafundisha philosophy na anaandika makala pia katika magazeti. Anajulikana vizuri na anaandika kuhusu kanisa na kuhusu uhuru wa media. Anaandika, aliwahi kusoma kitabu kitwacho Hekima ya Mafundisho ya Islam na kitabu cha Halifa wa 4, Islam Response to Contemporary Issue. Pia alisoma, kisha alisoma Yesu katika India. Yeye anasema kwamba kwa sababu ya kushiriki mkutano wa mwaka tumeathirika sana na tuna imani kamili kwamba jumuiya Ahmadiyya ni jumuiya ya amani na usalama. Kisha alinunua pete ya Al-Salah Bikafin Abdahu. Alipouliza maana yake ni nini na alipoambiwa maana yake ni nini, akasema kwamba tunatakiwa tuwe na pete hii kila wakati. Alikutana nami, aliendelea kuuliza swali kuhusu papa, ni popu wa Kristo. Aliniuliza, je, umewasiliana naye? Nilisema mara safari fulani, wakati fulani tulijaribu kuwasiliana naye. Nilimwandikia barua kuhusu amani ya dunia. Pamoja na hii kwamba alipewa barua ile mkononi mwake, hakujibu barua ile yangu. Kwa kusikia hii alifanya tabasamu kwa haya kidogo. Hazura anasema kuhusini eleze tukio fulani zamani. Halifa mtukufu wa pili radhiallahu ta'ala anhu, wakati fulani alipotembelea nchi za Ulaya, wakati msikiti wa London, jiwe la msingi lilipowekwa la msikiti wa London, wakati huo Halifa mtukufu alienda Italy. Wakati huo alijaribu kuwasiliana na papa, na wakati popa alipowasiliana, popa akasema kwamba nyumba yangu inajengwa kwa sababu ukarabati unafanywa, kwa hiyo si rahisi kukutana sasa hivi. Waandishi wa habari waliokuja kule walimuuliza Halifa wa pili kwamba, je, ulijaribu kuwasiliana na kukutana na papa? Halifa mtukufu alisema ndiyo, lakini alijibu hivi kwa waandishi wa habari walitoa habari hii kwamba papa amemjibu Halifa wa jumuiya kwamba mimi siwezi kukutana kwa sababu nyumba yangu inafaiwa ukarabati. Na chini wale waandishi waliandika kwamba papa kwa sababu hataki kukutana na wanajumuiya, labda nyumba yake haitajengwa kabisa au ukarabati wake hautakuisha. Hazura anasema kazi yetu ni kwamba tuendelee kufanya kazi. Kuna wanajumuiya mmoja wa Kyrgyzstan aitwaye Rashid, anasema mimi nilifanya bayat mwaka 2007, lakini sisi tulikuwa hatuna msikiti. Nilikuwa na hamu kwamba nisali swala katika msikiti wa jumuiya. Hazura anasema aliwahi kufika mapema wakati wa ufunguzi wa msikiti, kwa hiyo aliwahi kusali sala katika msikiti wa jumuiya. Kwa hiyo anasema hivi, Mwenyezi Mungu aliitimiza hamu yangu hii. Karakul Ismailu Saheb ni alikuja kushiriki mkutano wa mwaka na alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alijiunga na jumuiya, na alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alishiriki mkutano wa mwaka. Kuna mwenyeji wa Niger ambaye anaishi Belgium, Bana Suleiman, ambaye ni Muislamu, alikuja kushiriki mkutano. Anasema nilisikia hutuba za mashekhi wengi katika Afrika, lakini faida niliyopata kwa kusikia hutuba ya Halifa sikupata zamani. Nimechunguza jumuiya kwa ukaribu sana, kwa hiyo nimeamua kwa kujiunga na jumuiya. Kwa hiyo alijiunga na jumuiya. Vile vile jumuiya Tawfik Saheb kutoka Morocco anasema nimesoma tafsiri ya Waislamu wengine, nimesoma tafsiri ya jumuiya Ahmadiyya pia, lakini nimeona tafsiri hasa ni ile ambayo
iliandikwa rasmi na Mwenyezi Mungu salamu na mahalifa wa jumuiya. Anasema nina utulivu, ndio maana nimejiunga na jumuiya. Baada ya kushiriki mkutano wa Maka, mke wangu na watoto wangu pia wamejiunga na jumuiya. Kuna mtu mwingine wa Niger ambaye ni Muislamu, anasema nilikuwa nikifikiri ikiwa nabii anastahili aishi kwa milele ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Isa alaihi salam. Na kuhusu hii nilikuwa nikifikiri sana. Baada ya kuhamia Belgium, niliwasiliana na jumuiya. Kwa hiyo shida yangu hii iliondolewa. Niliwaambia marafiki zangu pia, wao pia walisema kwamba inaonekana jumuiya ni kweli. Kisha nikaelewa vizuri halifa na baraka zake kwa kupata jumuiya hii ambayo ina halifa na imam, na furahi sana kwa sababu Waislamu walipata maendeleo madamu walikuwa na halifa. Kitu kilichopenda sana katika jumuiya ni hiki kwamba yoyote jumuiya inayosema inasema kwa kupitia Qur'an tukufu na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bana pia siku ya mwisho ya mkutano alijiunga na jumuiya. Bamatu Saheb kutoka Kyrgyzstan anasema nilikuwa nikifikiria kwamba labda nitakutana na halifa au la, lakini sasa kwa sababu ya kushiriki mkutano nimeona kila kitu, na kwa sababu ya hii imani yangu imeimarika zaidi. Huzuri anasema kwa ajili ya wanajumuiya wa Kyrgyzstan ufaie maombi sana, kwa sababu hali kule si nzuri. Mwenyezi Mungu aondoe shida zao zote, na hawa mashehe wa kijina ambao wameleta ufisadi katika nchi ile, Mwenyezi Mungu awaongoze au Mwenyezi Mungu awakamate. Kuna mwanajumuiya mpya mmoja wa Lebanon, yeye akasema siku moja mtoto wangu ambaye umri wake ni miaka 13 akasema, unatuambia kuhusu fitina ya zama ya mwisho, lakini utuambie zama ya mwisho itakuja lini? Nikasema labda baada ya mahakama mia, wakati ule itakuja. Mtoto wangu akasema kwamba hii si sahihi, bali sisi tunaishi katika zama ya mwisho. Kisha mtoto akasema kwamba unatuambia kuhusu dajali pia, kwamba ni kiumbe cha aina fulani, hii pia si sahihi, kwa sababu dajjal si jina la mtu mmoja, bali mradi wake ni taifa, na dajjal ya aina hii imeshakuja. Kwa hiyo sisi tunaishi katika zama ya dajjal. Kwa kusikia hii nilishangaa sana kwamba umepataje maelezo haya. Yule mtoto wangu akasema kwamba wakati wa kuangalia TV channel siku moja niliangalia MTA katika lugha ya Kijerman. Kwa hiyo kila siku mimi naangalia, na nilipata maelezo haya kwa kupitia MTA. Baba anasema nilikuwa sijui lugha ya Kijerman, kwa hiyo nikamwambia kijana wangu kwamba uangalie kipindi cha MTA kisha nifanyie tafsiri yake. Kwa hiyo nikamwambia, nikamkasirikia sana, nikamwambia usiangalie MTA. Lakini baba anasema kwa moyo wangu niliona kwamba kijana anayesema ni kweli. Kwa hiyo nikawauliza watu kuhusu jumuiya. Kwa bahati nzuri wanajumuiya wawili wa Pakistan nilikutana nao. Kwa kuzungumza nao nilielewa kama yoyote anayosema mtoto wangu ni sahihi. Kisha kwa fadhili za Mwenyezi Mungu alifanya bayat. Kuna mtu mmoja wa Bosnia anasema baada ya kuja hapa nimeathirika sana, niombee nitakaporudi athari yangu hii baki. Kutoka Kyrgyzstan kuna mtu mwingine, yeye pia anasema kama mimi nimeona manzar ya aina fulani katika mkutano wa mwaka. Kisha akasema kwa mapenzi kwamba nilifanya bayat kwa muda mrefu. Miaka michache iliyopita nilienda kuhiji na nileta maji ya Zamzam, na nilifikiri nikikutana na halifa nitampatia maji ya Zamzam. Kwa hiyo Hazuna anasema akaonyesha mapenzi yake na akanipatia yale maji ya Zamzam aliyoleta kutoka
kule. Vile vile kuna mtu mmoja kutoka Aljazair, yeye pia akasema kulikuwa watu wawili ambao walikuwa wakiwahubiri watu. Katika mazungumzo yao nilisikia ujaji wa Masihi alislam, nikasema kwa sababu hawa watu wawili malaika wamekimbia, na mwanzoni ilikuwa niki wafanyia dhihaka, lakini baadaye nilihisi kwamba yote wanayosema ni sahihi, dalili yao ni madhubuti. Kwa hiyo nikaona nichukue rai na dalili kutoka kwa shekhi. Kwa kufikiria hivi niliwasiliana na channel moja ya Islam, na nilikuwa nilipowasiliana nao kuhusu jumuiya, wakasema kwamba sisi tutakupigia sisi wenyewe. Kwa hiyo baadaye walinipigia simu wakasema kwamba Ahmadiyya ni makafiri, usiwasiliane nao. Si hii tu, bali kila siku mara tatu nne wananipigia simu na wanasema kwamba wanajumuiya ni makafiri, kwa hiyo usiwasiliane nao. Anasema nilipokuwa nikisikia kutoka kwa wanajumuiya, nilikuwa nikihisi kwamba jumuiya hii ni kweli, lakini nilikuwa nikisikia fatwa ya mashehe nilikuwa nikipata wasiwasi. Kwa hiyo niliendelea kusoma vitabu katika website ya jumuiya, kwa hiyo haki ilijulikana kutoka kwangu. Nilipata mwaliko wa kushiriki mkutano wa mwaka. Baada ya kuja hapa nilipoona kwamba watu ni kutoka mataifa mbalimbali, kwa hiyo nikajihisi kwamba je, mimi tu ni mkweli na hao wote ni waongo. Kwa hiyo kwa kufikiria hivi nilifanya bayana, nikajiunga na jumuiya. Kisha kuna jamaa bana moja kutoka Niger, Abu Zaidi Saheb, yeye anasema kabla ya kuja hapa nilikuwa si mwanajumuiya, lakini mkutano umebadilisha hali yangu. Nataka wote wanatakiwa jiunga na jumuiya, kwa sababu jumuiya hii ni jumuiya ambayo inafuata ile dini ambayo tulipewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nina fahari kwamba najiunga na jumuiya hii. Mwanajumuiya mmoja kutoka Bosnia akasema kwamba kabla ya kujiunga na jumuiya alikuwa akifanya maasi na dhambi ya kila aina, lakini baada ya kushiriki mkutano mwaka ameona mabadiliko na ameamua kwamba anataka kuishi maisha ya utakasa. Kwa kusikia hutuba za Halifa na kwa kusali swala, amehisi kwamba mabadiliko makubwa yamepatikana ndani yake. Kwa moyo sana alisema kwa ajili ya maombi kwamba Mwenyezi Mungu aniongoze katika njia iliyonyoka. Mtu mmoja wa Turk alishiriki kutoka mkutano wa mwaka, na wakati alipoondoka kutoka Hamburg alisema hatajiunga na jumuiya kwa sababu ana shida za mbalimbali. Baada ya mkutano wa mwaka alikuwa si tayari kujiunga na jumuiya, lakini kabla ya bayat ya kitaifa aliamua kujiunga na jumuiya. Na wakati wa kufanya bayat alikuwa analia sana, anasema kwa kuona nadhara ya bayat, manzari ya bayat, hakuweza kubaki nje, kwa hiyo akajiunga na jumuiya. Mwenyeji wa Niger anasema kwamba kabla ya kushiriki mkutano wa mwaka nisikufikiria kuhusu kufanya bayat, lakini baada ya kuja hapa niliona kwamba watu wana hamu sana ya kumuona Halifa, na watu wana mapenzi sana ya kuhusu Halifa, na Halifa pia ana mapenzi sana kuhusu wanajumuiya. Kwa kuona hii niliathirika sana na nikaamua kwamba nitafanya bayat. Hazuna nasema Mwenyezi Mungu anawaleta watu kutoka kwa njia mbalimbali. Hazuna nasema katika bayat hii kutoka mataifa 16, 67 watu walifanya bayat, watu 48 walikuwa na wakiume na 19 walikuwa wanawake. Hazuna nasema sasa hivi nitaeleza mambo kadhaa kuhusu usimamizi. Mazura sema zamani katika ukumbi wa jasasalana walikuwa wakiweka van ya MTL, lakini mwaka huu walitoa nje ile van ya MTL kwa sababu ya hii. Katika tafsiri kelele ilipatikana, na inshallah wasimamizi watafanya juhudi kwa ajili ya kuondoa shida hii. Vile vile upande wa katika ukumbi wa wanawake kulikuwa hakuna facility ya translation.
Kwa hiyo wakati wa tafsiri wanawake walilazimika kuja katika ukumbi wa wanaume, Hazura anasema siku hizi facility imepatikana ya aina hii kwamba facility ya tafsiri inatakiwa patikane kila mahali, hata kama mtu anatembea apate facility ya translation. Kisha Hazura sema safari hii katika sauti ilikuwa maendeleo, lakini bado echo ilibaki. Ndiyo maana wakati wa swala ya Ijumaa nililazimika kuuliza kwamba je, wanasikia vizuri, kwa sababu nilikuwa nasikia sauti yangu inarudi kwangu tena. Huzuri anasema haya ni mambo kadhaa ya usimamizi upande wa tafsiri na upande wa sauti, kwa hiyo wanatakiwa warekebishe mambo haya. Wanaume 3,100 na wanawake 3,000 walitoa huduma zao na waliendelea kufanya wakari amal. 100 au 150 kila siku hudhaa walikuwa wakifanya wakari amal masaa 14, na kwa kufanya hivyo walitayarisha ukumbi wa jalsa salana, na wengi walisema kwamba wameshiriki mara kwanza katika wakari amal, na kwa kufanya hivi wameona kwamba ni utulivu sana, na siku za usoni pia watashiriki katika wakari amal. Idara ya kuangalia wageni Ziafat mwaka huu walifanya mpango vizuri kuliko zamani. Wakati wa chakula maji yalipatikana, kwa sababu nilisema wakati wa kula chakula inatakiwa maji yapatikane juu ya meza, badala ya hii kwamba mtu aondoke na atafute maji. Na hii ndio ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba wakati wa kula chakula muweke maji karibu nanyi. Chapati pia ilikuwa nzuri, na wasimamizi waliniambia na mimi mwenyewe pia niliangalia kwamba chapati ni nzuri. Nikipata rai ya watu ndipo itajulikana kwamba je, ilikuwa nzuri au la. Na mpango ya usafi pia ilikuwa mzuri, na njia za scanning pia ziliongezwa mwaka huu kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Mpango ulikuwa mzuri, ili muradi kina mama na kina baba wote walijitahidi kutimiza haki ya wageni wa sinama la salatu wasalamu. Mwenyezi Mungu awapatie ujira mema hawa wote, na siku zijazo Mwenyezi Mungu awajalie waweze kutoa huduma zaidi, na Mwenyezi Mungu awaongeze katika imani zaidi. Amin. Alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله آج كندا بلجيوم آئرلینڈ وغیرہ کو جلسہ سلانہ ہو رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو بھی جلسے کی صحیح روح کے ساتھ جلسے میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرمائے. حضور نسمہ کومبا لیو کینیڈا بیلجیم آئرلینڈ اسی طرح خدا ملیں بھی وانا فیا مکتنوا و مواقع. اللہ تعالیٰ یہاں بھی نوجوانوں کو صحیح رنگ میں آواجالیے کومبا واویزے کو شریکی مکتنوا مواقع کو روح یاکے نا مکتنوا یاو پیا ایفائیکے بزوری جماعت کے ہر ممبر کو یاد ملے ملے خود غلام احمد یا یو کے انفائی اجتماع یاو میں یزم کو اجالیے بیجانا وا ہاپا اپنی روحانی حالت کو ویسے کوشریکی نا کوتیمیزا حقی یا اجتماع خدام الاحمدیہ. حضور نے سمع کلا خادم نا کلا منجمیہ نا تکیوا کو کے
jambo hili kwamba lengo la ijtima na mkutano ni kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu na kuboresha hali ya kiroho na hulka. Inatakiwa kila mwanajumuiya azingatie jambo hili. وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ اذْكُرُوا اللَّهَ يَذْكُرْكُمْ وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ